Mambo vipi mtazamaji? Acha leo ni kufahamishe ama ni kuhabarishe maajabu ya huyu mnyama kobe. Nafahamu wengi ulishawahi muona kobe. Kobe ana uwezo wa kuishi na kufikisha miaka 100 na zaidi kwa mujibu wa wataalamu. Mtazamaji, licha ya kuwa mnyama huyu chakula chake ni nyasi, cha kustaajabisha hana meno. Kobe ana hisia kali kupitia gamba lake, na endapo utamgusa hata kwa unyoya wa kuku ule, basi anatambua umemgusa. Kobe hawezi kuogelea, ila ana uwezo wa kuzama na kuishi bila kuvuta pumzi kwa muda mrefu sana akiwa ndani ya maji. Cha ajabu, kobe ana uwezo wa kula huku kichwa chake kikiwa ndani ya gamba lake, na hivyo kutoweza kuonekana. Kwa uchache huu, acha mtazamaji niseme shukran kwa muda wako. Endelea kutazama tu kobe huyu jinsi alivyo mdogo. Yuko katika hali ya kuwa anang'ang'ana ajitoe mahali hapa kwa udogo wake ule alionao. Anapendeza akiwa mdogo, na huyu ana asili ya kiume.